Akaniambia mtu mwenye amejifungua mwenye anatunzwa ni mwenye mtoto ako hai. Hivyo ndiye aliniambia. Ni mwenye mtoto ako hai. Sasa wewe unalala hapo ukifanya nini? Alikuwa ananiambia uliona mimi ni mzuri kuliko shule, si ndio? Uliona mimi ni mzuri kuliko. Mimi ni kali. Ujui mimi ni nani? Nikafanya mtu akaacha form 3 akakuja kwangu. Mimi nakuhurumia. Unaishi hapa kwetu. Mimi nakulisha, nakuvalisha. Ujui mashangazi yako. Hiyo angesema tu ujui baba yako. Mimi nakusaidia na wazazi yako ni wajinga sana. Hello and welcome to today's episode of Candid with Yvonne. And today my guest is Kevina Cheruto, a lady who's traveled all the way to our offices in Westlands to give us her story and tell us what exactly happened and why she is in the place she is right now today. We will jump right on to the story and get to hear from her. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Kevina Cheruto. Mimi nilizaliwa West Pokot County but kulelewa nimelelewa Trans Nzoia East. Ku grow up maisha ilikuwaje kule nyumbani na dada zako na kaka zako? Challenges tu za maisha kidogo kwa sababu mimi ni mtoto ambaye nimelelewa na mzazi mmoja na nikawa nakaa na mama ya mama sana. So kukaa na mama ya mama, in the hands of wajomba, pitia challenges za hapa na pale. Unajua maisha haiwezi kuwa rahisi kama vile uko na mzazi wako. Kwa sababu ungefanya kitu kidogo ungechapwa na unaambiwa nyanya yako ako mahali fulani. So hiyo ni in other words ungeambiwa nini baba yako ako mahali fulani. Na ile ilikuwa inatoka kwa mdomo wa mjomba wangu nini mwenyewe. Ndio maisha nimepitia. Mbona ulienda kulelewa na nyanya yako na mjomba pia? Ni juzi kama nimegrow ndio niliuliza my mom, mbona ujeishi na mimi kama vile unakaa na watoto wengine, because mimi nikijigundua nilikuwa kwa mikono ya shosho. So akaniambia unajua vile nilikuzaa. Gogo akasema yeye anakaa peke yake, ako lonely, hata hana mtu wa kutuma. Ndio akaniomba uende ukae na yeye. Hivyo ndio alinijibu. Okay. Na kuna dada ngapi na kaka ngapi? Dada ni mmoja, we are 2 girls, 2 boys. Mimi nikiwa first born. Na wao wengine waliendelea kuishi na wako tu na mama mpaka sasa hivi. So maisha ya kusoma ilikuwaje pale ulikaa na nyanyako na mjomba wako? Primary siwezi sema kulikuwa na challenges sana because huko unajua primary tu maisha ni cheap. Na mimi nilianza kusoma enzi ya Kibaki, somo hivi walikuwa wanasema masomo ya free. So nilikuwa nakaa na shosho nikisoma nikiwa na mjomba hivi na hivi. So nikafanya KCPE nikapita vizuri. By the way when I was in primary sijaipita position 3. Number 4 hiyo ilikuwa makosa sana. Position 1 2 3 hapo. So KCPE nikafanya nikapata 300 and above marks. Na kwa sababu ya hali ngumu nyumbani singe afford kwenda boarding school. So sister Madhe, I remember that December ilikuwa 20, nilifanya KCPE 2010. Hiyo wakati sister mamangu akakuja akatembea kwetu. So wakati alisikia naenda day school akaniambia na kuna day school fulani huku kwetu inapeleka hata watoto university. Si ukuja basi ukae kwangu ukisoma. Mimi naye nikaona ni mzuri. Na sasa wakati nilikuwa nasoma huko shule kifungwa na kuja nyumbani. So people used to think niko boarding school na mimi nikaipenda. Nikaona nitakuwa na wale umepata 300 alafu umeenda day school. Sasa ndio nikaenda kukaa na sister Madhe nikiwa high school sasa. Okay. Na maisha ya kusoma ilikuwaje sasa vile uliingia kule ukaenda kuishi na aunti yako? Sasa vile nilienda kukaa hapo ndio naweza sema challenges zilianza kuingia. Because high school mahitaji ziko unaambiwa leteni ya remedial sijui ya nini. Mimi hiyo ilikuwa challenge. Because kumoja niliambiwa na a friend to my aunt kwamba unajua aunti yako ana complain anasema yeye amekupea chakula, amekupea penye unalala, tena akupea mahitaji. Unaona? So nikawa naogopa kuitisha. Nikipigia Madhe nyumbani, Madhe anasema sina. I remember a day hata nilimlilia nikamwambia, ninunulie tu hata pads pekee. Hata ningeenda kumvisit shule ikifungwa, nikirudi naenda kufungua shule, angenipea tu fare peke yake. Fare na hata wanamkumbusha mpaka leo. Fare, ndio namuuliza wewe ulikuwa unataka nitoa pesa na mimi ni msichana. Sasa wakati nilimuuliza pads akaniambia, unataka nitoe wapi pesa?
kata blanketi utumie. Iliniuma sana mpaka leo. Hata nilimkumbusha juzi kama nimekuwa mtu mzima ndio hata anaona kumbe bado nakumbuka. Sasa mimi nikajiambia kama mzazi ananiambia hivi na yeye ndio mzazi peke yake, mimi najua ukijaribu kumuuliza baba mnakosana. Sasa nikaona basi hakuna vile anaweza nisaidia. Then I used to have friends kwa hiyo wakati nikiwa shule. Tea break mtu anawanunulia nini. So I used to ask my friends, "Nyinyi mnatoa wapi do?" Mtu akwambia ni boyfriend yangu, nasema, "Oh, boyfriend." Okay, boyfriend. So na mimi kulikuwa na unaona watu, alafu mimi nilikuwa napata watu ambao walikuwa wakubwa. Unapata mimi nilikuwa a teenager that time, but napata mtu ako maybe above 25 to 30. So ukiambia mtu sasa yeye amekupatia uko na unaomba hata simu, unampigia haki kwa shule iko hivi na hivi, kweli si nisaidie, mtu anakutumia pesa. Mimi nikaanza kuona baba fatherly figure sasa in them. Mimi sijaona hiyo upendo ya mwanaume. Sasa mimi najunua kubwa, mimi naona ni baba. Ikawa hivyo. Sasa hiyo harakati sasa nimeanza kujua kumbe solution to my problem mwanaume. Ikawa hivyo. So one day nikakutana na huyu mwanaume sasa. Akawa amenipenda. Kanikatia, nikakubali. Akawa ananipea pesa. Una imagine mtu anakupea dhao. Dhao. Na mimi sasa ningepata kitu kama hiyo. Sasa vile alikuwa ananipatia hivyo, ikafika mahali ananiambia tuende kwetu. Sasa wakati nilienda kwa siku moja kulikuwa na mazishi nyumbani. Sister mother alikuwa ameenda mazishi mahali. So akaniambia si jioni ukuje, yani niende kitu kama sleepover. Akaniambia alafu nitakurudisha saa 10. Nitakurudisha saa 10. Mimi nikaenda. Sijui alifanya aje. Sijui aliseta alama ikarudi nyuma. Tuliamka ni saa ilikuwa kitu almost 6. Singeenda tena kwa nyumbani. Madhisi ameenda mazishi amerudi. Ilibidi nikakaa na imagine hata roho ya shule kanitoka from that day. Roho ya shule kanitoka kabisa. Hata mimi mwenyewe ungeniuliza ningekwambia sitaki shule. Because nilienda kwa hiyo boma ni matajiri kitu ya kwanza. Chenye unataka unapata, maisha kama mimi sijaona nyumbani. Maisha unataka unapata, kitu unahitaji unapata. So nikiwa pale messages zinaenda nyumbani. Mimi nasikia kutoka kwa watu wa nyumbani kwamba mkijua fanyeni tu yenye mnaweza fanya, mtoe mtoto wenu kwa hiyo boma. Hiyo boma si watu wazuri. Na kwanza kitu kama na uchawi. Kitu kama ni wachawi. So sijui hata ni hiyo walitumia kuni blind. Because unajua hata nikiwa high school nilikuwa mwerevu pia. So my friends wananipigia wananiambia, Cheru, Prince analeta shida. Anakutafuta. Nyumbani nasikia wazazi ndio hao wanamtafuta wanataka kumshtaki. But kesi inafanya TV inaisha. Vitu ilikuwa ina happen speed nyingine hata sijui. Vitu ina happen tu kwa speed nyingine. They were happening so fast. In 2 weeks time wameenda kwetu wamejiintroduce. Na imagine hakuna mtu anafanyia kitu na mwanafunzi form 3. Tena nimesoma form 3 nimemaliza. Ninafanya exam ya mwisho ya kwenda form 4. Wakaenda kwetu wakajiintroduce. Kidogo wazazi wangu wameingia box na hawajapewa hata shilingi. Pre-wedding ikafanywa. Yaani Januari yenye ilikuwa inafaa ni kuwa form 4, pre-wedding ikafanywa. But kuna watu walikuwa wanajua jamii, wanaambia watu wazazi yangu, mnapeana mtoto wenu kwa mashetani. Nyinyi hamjui hiyo boma si wazuri. Mimi nilikuwa nasikianga hata from watu within, but si kuanga na haja nayo. But hiyo boma by the way ungeona vitu vingine si normal because boma yenyewe ndio ni matajiri wako na kila kitu, lakini hakuna mtu anakuja. Hakuna jirani anakuja na uruhusiwi kwenda kuongea na ungeongea na mtu ungechapwa. Mimi ningechapwa because tu nimeonekana na wewe hapo kwa fence. Na wewe ni mwanamke unanisalimia tu. Mlikuwa mnasema nini? Naona hiyo kufungiwa nini. Sasa nikaanza kuamini inaweza kweli kitu watu wanasema nini ni ukweli. So wakafanya pre-wedding. Nikarudi sasa. Kaenda kukaa na yeye kidogo nikaconceive. Kuconceive mashida zikaanza. Beatings. Unaona yani beatings na ni bure tu. Mtu anakuja yani anakuchokoza ukikasirika akuchapa. Alikuwa ananiambia unajua mimi nakuhurumia nakaa na wewe. Na ni bure tu mjechokozana mpoto vizuri alafu anakuambia nikuhurumia nikakaa na wewe. Babako umjui. Unajua alikuja sasa wakati alienda show up kwetu si unajua akajua familia kwetu vile iko. Wewe hujui baba yako. Mimi nakusaidia. Na imagine nakusaidia na take responsibility ya mwanaume mwingine na kununulia nguo na kusaidia. Naambia mbona unaniambia hivyo? Ananiambia hujui mashangazi yako mimi nakufanyia favor. Kidogo anakuambia unajua ulikuwa mrembo ukiwa kwa uniform. Uniform ndio nidanganya nikakupenda. Kumbe wewe si mrembo. So alifanya hata my self esteem kaenda chini. Ananichapa nini? Na nilikuanga mjamzito by that time. Na imagine angenichapa hata mbele ya mama yake. Na mama anakusaidia. Asemi kitu.
ananipiga tu hivyo. Nilikuwa na imagine nakumbuka vizuri sana. Ningeomba. Ningesema nililie Mungu, niambie Mungu mbona napitia hii? Hiyo ndio siku ningechapwa vizuri sana. Hiyo ndio siku hata angefika tu kwa mlango na fight tu inaanzia hapo. So ikafika sasa nikakuwa na mimba, then my grandmother akakufa the same 2015. So nikaenda mazishi yake. Vile nilitoka sasa nikiwa mazishi nilipelekwa na mother in law. Na alienda akaniacha akarudi. Imagine siku ya mazishi hakuna mtu alikuja from that family. Na sasa watu wakawa sasa hapo ndio nikaanza kusikia watu wananiambia wewe uko boma fulani. Yaani nilikuwa nikiambia mtu nimueleka wapi boma fulani. Mtu unaona mtu anaogopa. Unaona? Sasa ikakuwa hivyo. Then baada ya mazishi nikarudi tu nikakaa kidogo. Alafu nikaanza hiyo labor. So sasa wakati ya kwenda kuzaa nikapelekwa OC. Daktari kupima akasema imekuja breach. Mtoto anakuja na miguu. Nikakimbizwa referral Moi Teaching Eldoret. Sasa nikapelekwa pale ilikuwa na complications, sijui sielewi. Kulikuwa tuna complications tu, unapush mtoto akuji. Madaktari wanajaribu kumtoa manually wanashindwa, wengine wakaanza kuongea juu nasikia tu hapo. Wanasema mama tumpeleke theater sijui nini. Kuna mzungu sasa akakuja. Akatumia some vitu kama vichuma tu hivi, akatoa mtoto. Mtoto hakulia but ni kama walimpima wakaona bado ako hai. Wakampeleka nursery. Mimi nikapelekwa kwa ward. Sasa vile nilienda kwa ward, the following day mother in law akaenda. Akaniacha peke yangu OC. In fact hakuna mtu alipenda kitu, hata madaktari baada ya hayo walikuja waka complain hiyo kitu. Niliacha peke yangu na imagine I was nilikuwa mdogo, a new mom, sijui what to do at what time. Sasa mimi nikawa naendanga tu kuona mtu. Njoo mama mwingine wangeenda mtu ana breastfeed mtoto, anamchange diaper. Wangu siko anamguza hata hivi tu ameweka ndani ya hizo machine. Naenda tu kumuona narudi. Naenda kumuona narudi. So ikafika siku moja tukaenda wote. Kwenda vile nilifikia tu hivi mtoto tunamwangalia. Mimi namwangalianga tu na kurudi. Sina kazi mingi na yeye juu simguzi. Vile nilimwangalia tu hivi kidogo, nasemanga alikuwa ananingoja. Alikuwa anangoja tu mama yake. Because vile nilifika tu hivi, nikamuona tu hivi na akaanza kujikunja. Hivi akajikunja, alafu akanosebleed. Damu nyeusi. Ilikuwa damu black. Alafu akascream moja ya uchungu na akanyamaza. Nikaita daktari wakakuja wakamshika, sasa akascream tena. Mimi nikatoka hapo nikaenda. So nikarudi kwa ward, niko peke yangu. So unajua wengine wako wananyonyesha watoto. Niko peke yangu. Sasa nikawa nalilia Mungu, naambia Mungu usikubali akufe. Mungu usikubali. Nimepiga tu magoti kwa ward. Niko peke yangu. Naambia Mungu usikubali akufe kweli. Usikubali. Mimi nimekuwa nakujua hata kama siendangi church because hiyo boma na church naye hiyo ni uongo. Hiyo naye ni uongo. So nikamwambia Mungu usikubali. So hiyo wakati nimeinama kuinuka kulikuwa na hao cleaners wa hospitali. Bodomi sikubalingi alikuwa cleaner. Mimi nashukuru alikuwa malaika alikuja in that form. Because wakati nimeinua tu hivi uso kamuona amesimama hapo kando. Aliniangalia na huruma. Then akaniambia unalia nini? Nikamueleza nikamwambia mtoto wangu ako hali mbaya. Akinaona hawezi pona. Aliniangalia tu kwa maneno machache. Niambia usijali, wacha Mungu afanye kazi yake. Hata ikihappen ni kama alikuwa ananiprepare. Hata ikihappen akufe ama nini happen, ujue ni Mungu amekubali kwa hivyo, na hiyo si ya mwisho. Kuna watu wanakuja hapa, watoto wanapass, mtu anaenda akirudi tena kuzaa mwingine anarudi akicheka. So wewe ngoje tu chenye Mungu atafanya, usilie. Vile aliniongelesha akaenda, nilipata ujasiri mwingine. Ndio nasemanga nashuku sana kama alikuwa clean. Nilikuwa confident. Yaani hata wengine wangerudi kwa ward wangejua kuna kitu. Unaona mimi napiga tu na story, tunacheka tu vizuri. Ndio mimi najua kwangu ni kubaya. Nyinyi mnanyonyesha, kwangu ni kubaya. Napiga tu story. So ikafika saa 7 ya usiku. Juu sister alikuwa ameniambia vile alinosbleed hivyo, alafu sister akaniambia na usiku unaenda sana. Endanga ukikuja kumuona. Na mimi sikuwa na hiyo nguvu kwenda kumuona. Juu najua na nikifika akufe. Nimuona akikufa. So nilikuwa naenda tu na namuona tu vinakurudi. So kuna sister akakuja akaniambia, akaniita. That time vile nilifika kwa hiyo boma nilienda nikaitwa Joan. Jina yangu ya kwanza ni ngumu kwa wengi, hata wewe unaona. Sister akakuja akasema Joan. Nikaenda. Ni saa 7 usiku. Nikaenda kumuona. Jua hata atulalangi kwa hiyo ward. Ni story tu. Sasa nikaenda. Ananiambia tuende uone mtoto. Nikamwambia sister, tunakujanga kuona. Mbona ukuje unipeleke? Ananiambia tuende tu umuone. Unajua ni mzuri wewe mwenyewe ukienda kwa nikajua tu kuna venye. Kuna venye imehappen.
Nikaambia sister hakuna haja. Akaniuliza uko na nani? Ni nani anakuchunga huko? Nikaambia niko peke yangu. Then akakaa kuboeka sana, anashinda mbona niache peke yangu na mimi ni mdogo hivyo. Sasa akaenda nikamwambia acha asubuhi nitapigia baba yake simu alafu tukuje. Kama unataka nimuone ndamuona nikiwa na baba yake. So nikapigia baba yake simu asubuhi. Nikamwambia mtoto amepass. Mimi nilimwambia hivyo though daktari hakuniambia tu amepass, lakini mimi nilijua. Nikamwambia mtoto kama ametuacha. Akakuja peke yake. Tukaandamana tukaenda kwa nursery. Vile tulifika huko sasa daktari akauliza wewe ni nani? Akasema ni baba yake. Na wewe ni mama yake. Mnataka niwape mtoto mpeleke? Sisi tukasema sasa ilikuwa ni nini nyingine? Akasema daktari akasema hapana. Kwani hamna hata rafiki? Akaambia mwanaume kwani wewe ungekuja. Kumbuka hii uko hata haina rafiki by the way. Ni boma tu inakaa tu hivyo peke yake juu anawajua. Huyo nani akaambia hata hauna rafiki ungekuja naye hata wasaidie kubeba, unaweza beba, uko na hiyo nguvu, and then tumrudi na wazazi yenu. Sasa tukaenda nyumbani. The following day tukarudi tukachukua mtoto. Mlirudi na nani? Ilikuwa mimi na baba mtoto sasa na father in law na the brother to father in law. Okay. Waine. Tukaendea mtoto tukapewa, walimweka kwa carton. Wewe inaniuma sana. Mimi nasemanga alitupwa tu. Alitupwa, mimi wanasema hivyo. Imagine father in law, nani watu wako na pesa. Wakachukua box hii kadogo tu hivi. Na imagine mimi hata nilikuwa nikienda, kuna watoto walikuwa wanakufa kwa nursery. Mimi nilikuwa naona mtu anakuja anakajeneza kadogo. Wanabeba mtoto. Mwingine kulikuwa na hata rafiki yangu tulikuwa tumeongea na hapo tumekuwa tumebeshta kwa nursery huko. Tukiwa kwa ward. Yeye wake walipass. Wakati walikuwa wanachukua mtoto niliona kulikuwa na sijui mashangazi yake walikuja wakarap mtoto. Walibeba tu kama ni mtoto hivi. Wangu aliweka kwa carton. Aliweka kwa carton. Tukamchukua. Kaenda na imagine akawekwa kwa buti ya gari. Tukaenda tu nyumbani. Vile tulifika tu hivi. Hata ile majirani wanaweza sema wakuja waseme pole kwa kitu ile. Hakuna. Watu wanaogopa tu hii familia tu. Hakuna. Tulifika tu hivi 30 minutes wakaenda wakazika mtoto. Hivyo hakuna ibada sijui hivyo tu hivyo. Kaendelea kukaa some few days. Sasa mama yangu akakuja na bibi ya mjomba yangu na maadhi mwenye nilikuwa nakaa kwake nikisoma. Wakakuja sasa kunipea nini pole. Unaweza imagine wamekuja kunipea pole na wanaharakishwa waende. Wamekuja hata maadhi ananikumbusha juzi anasema shukuru Mungu ulitoka huko, hiyo boma hapana. Wamekuja kunipea pole, kunifariji. Grandfather wa my husband that time akakuja. Anambia madhelo harakisha pigia watu wakule waende ni kama ni njaa ndio iliwaleta. Wakule waende. Hata hawakukaa hata 1 hour. Ilibidi waende na hata hawakunipatia ile time ya kusema mama na mtoto ongeeni. Nataka kuongea na wazazi yako ndio. Nataka kuongea ndio madhe. Amwezi ongea. Wanaonanga sijui watakwambia nini ama utasema nini. Wakaenda. So tukakaa tu hivyo. Nikiwa 2 weeks sasa. Baada si nimepoteza mtoto 2 weeks sasa. Bado ninaomboleza hata sina nguvu. Mwanaume mwenyewe tu akaanza tena tu ile uchokozi. Zirani tu. Siku moja akakuja na safari boot iko na matope. Alikuwa humanizer na hiyo mimi nilikuwa najua. Ilikuwa na matope. Akuja akanirushia hapo. Enda nioshe. Nikamwambia imagine sio usiku lakini nimejifungua tu niko na 2 weeks tu sasa. Nimezika mtoto akona wiki 2 tu kwa mchanga sasa. Akanambia enda nioshe. Nikamwambia imagine sina nguvu. Sijapata nguvu kabisa. Wacha nikipata tu nguvu kidogo nipe hata mpaka kama nitakuoshea. Akaniambia mtu mwenye amejifungua mwenye anatunzwa ni mwenye mtoto ako hai. Hivyo ndiye aliniambia. Ni mwenye mtoto ako hai. Sasa wewe unalala hapo ukifanya nini? Nikamwambia hata kama na kifua inanuma sasa maziwa bado inanisumbua. Nikamwambia unajua si kupenda kwangu. Ni Mungu aliona yape hivyo. But hata kama angekuwa ama hata vile ameenda ilikuwa lazima bado mwili yangu ihil. Nilichapwa. Nimekataa kuacha viatu. Nilichapwa. So na imagine mama yake alikuwa na angesema kitu. Sasa ikabidi tu na hata kufua. Ilikuwa inabidi tunafua kama nimekaa chini. Naenda tu nyuma ya nyumba nakaa chini nafua ku avoid kuchapwa. Nikawa nafanya. Akaanza sasa ulevi. Anakunywa, anakuja ananipiga, anafanya nini? Wazazi wake mpaka wamechoka na sisi. Na sasa yeye alikuwa na pesa, mtu pia ako na pesa. Akajenga nyumba yetu kando, tukahamia huko
Huko naye ndio shida tu ilienda ikaanza tu mingi. Angeenda halali penye analala arudi vile amejisikia. Wewe usiseme ukiongea ni kuchapo. Ukiongea ni kuchapo. So vitu nyingi mimi nilikuwa nalia alafu na nyamaza. I was 20 years lakini ungeniona that time ungesema na huyu ni shosho. Huyu hana miaka 20 huyu ni na nilikonda. Sasa wakati tumeenda sasa kwa nyumba yetu. Akaanza kususia hata mahitaji ya nyumba. Yaani anasema anataka mtoto. Na imagine hata miezi 3 ijapita tangu niluzu yule mwingine. Anataka mtoto. Ningeattend monthly period. Ningechapwa ni kama ni mimi nilisema ikuje. Anasema nataka mtoto. Una menstruate nini kwa hii nyumba? Nataka mtoto. Ikapitia shida. So nilikuwa napiga tu nduru na hakuna mtu anakuja kukuokoa. Nani anakuja kwa hiyo boma? Mimi mwenyewe. Yeye hata angejitolea aende kwa kisiagi. Aike mahindi kwa pikipiki aende asiage wewe usitoke. Unanunuliwa mpaka yenye hata msichana ungependa uende ujinunulia na kuleta. Ndio usitembe uone nje ya compound hivi. Unaona sasa hata wewe ungesikia tu una scream alafu hakuna mtu anakuja. So siku moja kuna shosho alipita hapa akaniuliza, "Ai, na wewe kila unachapwanga. Shida ni nini?" Nikamwambia, "Shosho unajua napitianga mateso kweli tangu nikuja kwa hii boma." Na akaniambia, "Una kwenu?" Nikamwambia, "Ndarudi aje kwetu. Mimi mwenyewe niliacha shule. Ndarudi aje nani atanisikia?" Aibu nayo sheria ilifanywa. Akaniambia, "Na shida kubwa ni nini?" Nikamwambia, "Imagine nataka mtoto." Akaniambia, "Na si umepoteza mtoto tu juzi." Nikamwambia, "Sasa ataki aone nikiwa kwa period. Yeye anataka mtoto." Shosho akaniambia, "Na si tafuta shilingi 200 nikutafutie dawa kienyeji. Basi ushike mimba labda unaweza kaa." Akanileta kisiri sasa. Anakuja anaweka tu kwa fence pale alafu mimi nachukua hiyo pesa naweka hapo. Akanileta hiyo dawa. Imagine ilifanya I conceived. Sasa mimi nikajua wow. Maisha sasa ita change. Si alitaka nipate mimba. Sasa maisha ita change. I was very wrong. Mashida sasa mateso hata angepigia mipango yake wakando nikiwa hapo. Ndio niongee apate vile atanichapa. Sasa mimi nilikuwa nanyamazanga tu. Mimi the best I could do that time ni kulia. Hiyo tu ndio mimi ningefanya kulia na ningengoja aende ndio nilie kwa sababu tena ungelilia hapo sasa ndio anakwambia unalia na sijakuguza. Ndio anakuchapa. Mimi nakuhurumia. Unaishi hapa kwetu. Mimi nakulisha, nakuvalisha, ujui mashangazi yako. Hiyo angesema tu ujui baba yako. Mimi nakusaidia na wazazi yako ni wajinga sana. Alikuwa anasema hivi. Ni wajinga sana. Walikubali aje haraka kunipea wewe. Waliona niko na ng'ombe ya kuwapea. Waliona walikosa mali. Waliona nikuchukue ndio niwape mahari. Mimi sina kitu ya kuwapea. In fact na regret kukuchukua. Uniform ndio nidanganya. Ulikuwa mrembo kwa uniform. Sasa nilikuwa nalianga tu nalia hivyo. Akawa sasa anachange wasichana. Hata wengine angewaleta imagine kwa nyumba. Angewaleta mchana kuja wanatembea. Nini? Hata ningepika. Niuliza alafu nichapwe. Unawapikia. Kulikuwa na mwenye alikuwa ex wake na nilikuwa najua. Alikuwa anamuitanga. Anakuja wanakaa hivi. Wanapiga story, anaenda. Ndio niongee nichapwe. So mimi nilikuwa nanyamaza tu. Sasa nikapata hiyo mimba. Kupata hiyo mimba sasa nikawa nailia na stress nyingi imagine until nika develop blood pressure but ilikundulika mapema wakati nilikuwa naenda clinic ndio wakaipata so nilikuwa na control na dawa. Nikaambia yake sasa daktari aliniambia ni nini inaweza kuwa uko na stress. Lakini hata vile nilikuwa wakati ungejua nimekonda wacha sasa hii nimerudisha mwili. Nilikuwa nimekonda daktari akaniongelesha akaniambia jaribu sana. Juu hata alikuwa anataka kumuita muongelesha nikamwambia daktari ni mgaidi hata haizi kuja. Daktari akaniambia jaribu tu hata akikuchokoza lia basi itoke usiweke nini. Sasa nikawa najicontrol na dawa. Anaenda tu kwa wanawake anarudi nini na angetaka kuuza vitu kama kwa nyumba angenichokoza. Ndio apate vile anaweza inua mahindi gunia aende nini hivyo. Sasa ikafika mahali imagine hiyo blood pressure sasa nikawa na control na dawa. Kupigwanga hiyo lakini Mungu naye ni nani? Mimba yangu nilikuwa nalea tu mpaka mwisho. Hata napigwa nini. Ikafika 8 months. Nikaanza ku develop complications. Naumwa huku, naumwa tu fake labor. Yaani juu nishaipata labor pain. Sasa nilikuwa naelewa labor inauma aje. But hii naye ni aje kama cramps. Hivyo nikamwambia sasa yeye labda akachukulia ni dalili ya kuzaa because ilikuwa tu almost miezi 8 hivi. So wakanipeleka OC. Nilienda nikakaa OC mpaka nikarudi nyumbani. Hata wajenipima wajue shida ni nini. Wanafikiri labda ni labor. Madaktari wanakupima tu wanakuacha hapo. Siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu nikamwambia mimi nataka kurudi nyumbani. Nikarudi. Ile shida haikuchange. Nikaumia tu hivyo.
So ikafika mahali nikaenda nikaambia mother in law, itabidi umenisaidia. Hii shida mimi sijui ni nini inanisumbua na nilipoteza mtoto mwingine. Simu nisaidie basi hata kwa hii. Mimi sijui ni nini inanisumbua na daktari wasemi ni nini. Ndio mother akaongea na father in law. Father in law imagine aligharamia. Sio mwenye mtoto. Akanipeleka kwa akampea pesa. Akanipeleka kwa gynecologist ama anaitwa ngaji. Eldoret Hospital. Anaitwa Dr. Chirchir. So wakati daktari alini-examine hata hakufanya lab test, vile ani-examine tu hiyo njia uzazi tu hivyo vile ana-examiningi mtu kaenda kuzaa, ali-notice tu akaniambia uko na infection. Kumbe huyu mtu amenipea infection na amejitibu peke yake, akaacha kunishughulikia, hakunitibu mimi. So hiyo ndio ilikuwa inanisumbua. Imagine daktari akaniambia na ako wapi, nipe namba yake. Nikamwambia hapana, ako tu hapa nje. Daktari akamwita, alimzomea akaambia ufanye vizuri kabisa, hata huyu pia ni mtoto wa mtu, ufanye vizuri. Sasa baada ya hiyo tukirudi nyumbani, yani daktari sasa alinipatia dawa tu, akaniambia enda tumia hii dawa siku 3 na akaniandikia referral letter, nirudi referral Eldoret nifanywe induction sasa tu sasa. Nianze labor na I think kusave mtoto kwa hiyo dangers za infection hiyo. So tukiwa tunaelekea tunaenda nyumbani, kwa barabara nilichunwa kwa gari. Niliongea na daktari. Niliongea na daktari. Ukamwambia kwa sababu siri zenu. Niliambia daktari aje. Si ungesema ni wewe ndio ulileta hiyo ugonjwa. Ungesema ni wewe, mbona ukaambia daktari ni mimi? Nikamwambia sasa mimi kweli hata hali yangu tu mimba hivi. Na nazungukaje nikitafuta ugonjwa. Na hata kwa hiyo boma yenu natokanga. Hata mtu asikusikie ukisema. Akaniambia ngoja tufike nyumbani utaona. Sasa kufika nyumbani nikajua tu kutakuwa kubaya. Nikaambia yeye, wacha niende nione mother in law. Nilikuwa najua nikifika kwa nyumba yetu ni shida. Na nikaenda nikakatalia kwa mother in law. Nikakaa huko. Sasa ndio nikaambia mother, daktari amesema tu nitumie hii dawa siku 3 na nirudi wapi? Referral. Ikakuwa hivyo. Sasa ndio nikaenda nikatumia hiyo dawa, vile nilimaliza nikarudi referral. Sasa ndio nikaindusiwa, nikajifungua mtoto wangu sasa mwenye niko naye mpaka sasa. Ulika kwa hiyo marriage miaka ngapi? Nilienda huko 2013. 2016 ndio nilitoka. Ni nini ilifanyika ndio ukasema sasa imetosha acha nitoke? Nilifika mwisho because baada ya kujifungua mtoto mimi hata nilidhani labda nikizaa tena ni mtoto kijana, nikasema labda nini nitakaa. But ile mateso ikuwai change. Kuteswa, kupigwa, unalia kila siku nini mpaka umeudhi watu. Imagine mpaka watu wamejitu pale, ikifika masafla ni nduru iko, yani mmejulikana. Hata watoto walikuwa wamenyimwa kukuja kwangu because ni nyumba drama. Sasa wakati mmoja mimi nikaanza kuona na shida nayo imekuwa mingi, nikaanza kukimbilia Mungu. Sasa nikasema kitu iko tu sasa, ni mtu anaweza tumsaidia sasa ni Mungu. Sasa kulikuwa na church hapo karibu, kumbuka ile boma na kanisa hapana. Kulikuwa na kanisa jirani. So Sunday angeenda job, alikuwa driver tu, anaenda na mimi naenda church. Wakati aligundua nimeenda church, kuja kaniambia, umeona uende church, itabidi uende uishi na pastor. Unachapwa kwa kwenda church. Ama uende uishi na pastor. Mimi niendaje kwa pastor? Nachapwa alafu nalia na nakaa. Na nikaambia Mungu, yeye nimechapwa kwa sababu ya kuja church, ndio siwaachi, ndio naenda tu sasa. The following week nikaenda. Akaniambia, unajua hata sioni vile inaweza kaa na wewe. Unajua hata unaniita mchawi. Siwezi kaa na wewe na unaniita mchawi. Unajua namuita mchawi kwa nini? Because nimeenda church na watu wa church ndio wanawasemanga kwamba ni wachawi. So vile nimeenda huko mimi ni mmoja wao. Watakatifu wanaishi kwa kanisa. Na mtu alikuwa hataki mambo na Mungu wake. Ingefika time nimwambie, tunaweza soma leo Bible. Kumuona tu. Si tusome leo. Anambia Biblia ni nini? Ni kitabu kama vitabu zingine. Uwezi nitisha. Unatisha Biblia. Unanitishia mimi. Sasa hiyo akawa ananiambia uende kwa pastor, ende kwa pastor. Na sasa nikikataa kwenda, nikuchapwa. That's when nikasema mbaya. Hata kama niliacha shule, hata kama nitachekwa, hata ikuwe vile inakuwa, narudi home. Nikarudi nyumbani. Na mtoto wako. I remember ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 7 2016 on a Sunday. Nilipack vitu zangu. Nikaenda na mtoto wangu akiwa alikuwa sijui alikuwa ametoka tu kidogo. Mimi naye nikasema imetosha. I think mtoto alikuwa kitu 4 months hapo. Alikuwa bado mdogo. Nikaenda sasa tu nyumbani. Maisha nyumbani ilikuwa vipi pale umerudi kwa mama yako? Ulirudi kwa mama yako? Sasa vile nilirudi nyumbani nikarudi kwa mother sasa. Nikaenda kukaa na mama yangu. Then nikaenda nikapata uncle to my mom.
Nikaenda nikaambia anko nini akuka. Mimi natamani tu nirudi shule. Hata nataka niaibishe shetani. Because mtu alikuwa ananikejeli. Alikuwa ananiambia uliona mimi ni mzuri kuliko shule, si ndio? Uliona mimi ni mzuri kuliko. Mimi ni kali. Ujui mimi ni nani? Nikafanya mtu akaacha form 3 akakuja kwangu. Kumbe anajiamini na maforce zake, mimi sijui. Sasa nikasema nataka tu niaibishe tu shetani. Nikaambia wewe babu akiniongelesha juu sasa hiyo wakati my grandmother alikuwa amekufa, nende alikuwa ananilipia nikiwa hiyo shule wakati. Sasa nikatutu mwenye anisaidie saa hii ni mjomba, na ni huyo mjomba mmoja peke yake mimi niko naye. Akaenda akamwongesha akakubali kunirudisha shule. Maadhi sasa akawa anakaa na mtoto, mimi narudi shule. Ilikuwa 2017 nikarudi shule fulani tu, hata ndio ilikuwa inaanza KCSE ya kwanza walifanya 2015. Ni ile shule wangechukua hata mtu mwenye alipata 150 wangechukua tu juu ni shule inaanza. Mimi nikaenda kwa ile shule. Wakawa na sasa unajua wakati niliambiwa utarudi shule, nikaanza sasa revision because nilikuwa naulizanga wasichana watu kwa area wanafunzi, mtu akikuja hiyo shule procedure ni gani? Mtu anasema utapewa interview. Kama wewe sasa unataka form 3 utapewa ya form 1 na form 2. So nilikuwa nasomea vitu ya form 1 na form 2. Na I thank God for the brains. Mimi kwanga tu sharp. Nikasoma. So nikaenda ni mjomba wangu akaniombea shule. Wakasema haya hakuja afanye interview. Na kuna walimu walikuwa wanajua story yangu because ni shule hapa na wachana wakati nilikuwa ile shule nyingine ilikuwa mbali. Hii ilikuwa tu hapa na hapo karibu na nyumbani. So kuna walimu walikuwa wanajua story yangu. Nikasema wa ndio huyu. Nikaenda nikafanya interview, nikapita, nikaqualify. Niliingia kwa class Thursday. Monday the following week tukafanya exam Cat 1 Term 1 2017. Results ilitoka position 1. Wow. Na C+. Baada ya kukaa nyumbani hiyo muda yote, so walimu wakanipenda. Hata wakanifanya nikakuwa school captain because ya hiyo kuperform vizuri. So nikasoma tu hivyo. Na si yangu alikuwa amekubali hata nilipia fees. Alilipa form 3 vizuri tu naweza sema. Na mtoto wake ambaye ni kazini yangu sasa, first born wake, alikuwa the same class sasa na mimi nirudi form 3 kama yako form 3 sasa. So tulikuwa tuna compete. So mimi nikawa na yako shule kubwa. Isijui ndio county, extra county, na mimi niko hii mimi nalipa tu 7,000 huko ni 50. So results ikitoka mimi niko mbele kushinda yule. I think mama yake alianza kuingiwa na wivu. Huyu ni bibi ya mjomba sasa. Because hata wakati nilifika form 4 nilikuwa naambiwa Cheru jikaze tu, lakini hakuna college utaenda. Ngamba kwa nini? Ati unajua bibi ya mjomba wako anasema unajifanya tu unapita exam. Labda kama yesi bibi ya mjomba wako hakuna college unaenda. Na mjomba wako alikuwa ananizanga ukimaliza form 4 nataka kuwa naambia nataka kuwa nurse. Sasa na nilikuwa nasikia kuna vita napigwa then na niko high school. So wakati shule inafungwa bibi ya mjomba wangu ana insist niende kwake. Kila siku asubuhi naenda kwake. Niende nifunze msichana wake. Who is now tuko na yeye class moja. Niende nimfunze. Sasa sikikuja mimi nimeperform vizuri. Ati asa wivu ati naingilia ni kwamba sifunzi mtoto wake vizuri. Na unajua hata wakati nimerudi shule pale material sikuwa nayo maana kama Bible sikuwa nayo, sijui ma atlas sina. So wakati nilikuwa naenda ku revise na ma set books zingine sikuwa nayo. So ilikuwa hata advantage natumia zake. Tuna revise kama niko nayo sasa. Bibi mjomba ananiambia wewe unapitanga. I guess shule yenu vile ndio inaanza. Mna setiwa exam rahisi. Juu ni shule inaanza. Nikaambia uzuri KCSE ni moja. So nikafika form 4 tukafanya KCSE. Remember sasa wakati nimeanza kupigwa vita, mjomba school fees ameanza kudidimia because hata wakati nilikuwa form 3 ningeambia anko juu because alikuwa anafanya kazi Kericho hiyo wakati. Hayuko na sisi Kitale. Ningempigia simu anko hii inatakikana angetuma. Anko hii inatakikana angetuma. Vitu ilianza kuchange nikiwa form 4. Because kuna siku madam alinisumbua na calculator sana. Nikarudi nyumbani nilikaa karibu wiki. Aninunuli nampigia simu ikifika mahali ashiki. Ikafika wakati mjo 2017 election zilikuwa kuna kana kurudi nyuma tu kidogo 2017 election ilikuwa so akaweka harambee because sisi wawili niko na mtoto wake na kuna my brother mwenye ananifuata na kazini yangu tena mwingine wako nyuma. So yeye alifanya harambee watoto wangapi? 4. Unajua na hiyo wakati ilikuwa wakati ya siasa alipata pesa. Wanasiasa walikuja kwa hiyo harambee. Pesa ilipatikana. But unajua nini? Because tuliwekwa kwa list watoto wanne mimi na yule na yule. The following week nilikuwa nyumbani school fees. Sasa ilienda wapi? Sijui. Nilikuwa nyumbani school fees na nimekaa tu nampigia simu. Anasema unajua wewe nimeona wewe ni mwerevu. So nimeona
afadhali tu ukimaliza form 4 hii pesa nikulipie college. So na tena walimu walikuwa wamenipenda. Juu mimi ni mwerevu, tena school captain. Sasa wanifukuzi fees naka. Nikakaa tu. So vile tulifanya exam KCSE. Unajua sawa hiyo wakati nimekaa nyumbani school fees. Shule imekuwa ngumu, wanataka pesa. Kuna mwalimu jirani na kwa mama yangu tu hivi. Ndiye akaniambia usikae nyumbani hivyo na wewe ni candidate. Twende nikuombe ruhusa ukae shule. Na I think hivyo ndio walimu walikubali tu nikae na tena walikuwa wananipenda juu ya my performance nini. Nikakaa, nikafanya form 4. Nikawa index 2. Nikafanya results vile ilitangazwa tu hivi. Nikawa na C+. Wow. No, C plain. Kazini yangu ambaye sasa ni mtoto mwenye tulikuwa na darasa moja, ako na D. Mtu wa kwanza kunipigia ni bibi ya mjomba. Ananipongeza ile unaona. Pongezi. Umejikaza si mbaya. Hata mwenzako huyo si mbaya, ako tu nyuma yako. Sasa kulikuwa na rafiki yangu alikuwa anafanya pre-wedding. Sasa akaniambia umemaliza shule, kuja unisimamie na wewe nayo umaye fanya sherehe, kuja unisimamie. Nikaenda kumsimamia. So wakati tulikuwa tunangoja na masaa 8 tufanye practice vile tuta dance nini. Yule msichana akaniambia, Cheru, pongezi ulipita exam. Na ungependa kwenda college? Nikamwambia kwani hiyo ni case? Si ndaenda? Akaniambia bibi ya mjomba wako anasema hivi na hivi na hivi. Nilireact. Nikaenda nikamwambia mama yangu, nikamwambia niende nimkute. Mama akaniambia waacha. Usimkute, wachana tu naye. Kama ni ukweli alisema utakuja kujua. So vile ilifika 2019 Januari, kuna naweza sema tu ni familia lakini ya mbali, alikuwa corporal Malaba border, akanichukua. Akaniambia twende nimsaidie kazi ya nyumba. Na mimi kweli nikasema kama ni college, hiyo ni September hapa katikati. Siniende tu naye. Sasa tukaenda tukakaa naye. Ilikuwa inafika sasa wakati yaani mjomba wangu alikuwa anajuaje nimelipwa. Ananipigia simu. Enda Kitale, barua yako imetoka. Kwa Equip Africa College. Enda na unajua natumia fare. Nimelipwa. Naenda nachukua hiyo barua na inabidi sana nifike nyumbani. Narudi. The following month akanipigia akaniambia barua yako imetoka KMTC West Pokot. Si uende, enda uchukue. Ndio mimi kaenda mpaka West Pokot nikarudi kukaa nyumbani. Tena nikarudi kasi. Sasa huyu mwenye alikuwa naye hata kama ni wewe uko na house guard na unaona anajipanga na mambo ya shule utamtegemea. Ni kama akachoka. But vile ilifika hiyo wakati sasa mimi nikaona mama ni kama ameanza kuchange because anasema sasa ni kama mimi naona unajipanga na shule, itabidi nitafute mtu mwenye ananishikia kazi. Sasa wakati ilifika mwezi wa 7 nikaenda nyumbani. Si mimi najua sasa imefika wakati wa kwenda college. Nifike nyumbani nijipange. Mjomba wangu alikuwa anafanya kazi Kericho. Nilimpigia simu. Hiyo simu nilipiga mpaka leo, hata ni vile tu nilichange namba. Nikijaribu kumpigia ashikangi mpaka leo. Anajuanga tu ndamuuliza mambo ya college mpaka leo. Mpaka leo apigangi. So hapo katikati nikawa wakati sasa nimeona huyu mama sitarudi tena kwake. Sijaenda college na huko kwake kazi imeharibika. Na nilikuwa nimekaa kama labda nimepata marafiki. Mtu akaniambia si ukuje Uwasa huko kuna msichana alikuwa anaitwa Lydia. Akanipigia akaniambia si ukuje tu utafute kazi nyingine. Sasa unakaa nyumbani ukifanya nini? Nikaenda kwake. Ndio sasa nikatafuta kazi, nikapata kazi kwa Muhindi kwa bookshop. Tukawa tunafanya. Na mimi sikubalingi kazi ni mtu. Hata Mungu siku moja akanijalia pesa yake. Nikaajiri mtu. Kuna siku moja nitakuwa namwachia apumzike. Mnaenda kazi Monday mpaka Monday. Hivyo. So mimi nikaambianga Muhindi, si unipeange Sunday nikuwa naenda church ama hata Sunday nipumzike. Alikubali. But ilikuwa ikifika Sunday ananiruka. Anasema ukuje kesho mapema. Si kesho ni Sunday ukuje kazi. So ningeenda hata kazi kama nimekasirika. Alafu sijui kazi ilikuwa inaenda chini. Akasema mimi naleta visirani kwa kazi yake. Unaona? Na mimi alikuwa ananiachilia mapema. Juu sikuwa nimejua kazi sana kuliko mchana nilikuwa na yeye. Ananiachilia mapema. So ilikifika saa yangu ya kwenda nyumbani because anajua tunasumbuana kwa mambo na Sunday. Ananiambia alikuwa ananitanga Cheriot. Enda nyumbani, Yesu nangoja wewe. Sasa akawa anatumia kitu kama Yesu kudikejeli. Juu anajua shida yangu mimi na yeye, mimi nataka anipeange off ya Sunday. Yesu nangoja wewe. Tukasumbuana sasa. Nikaanza kuona ilifika mahali akaniambia it is like you are not comfortable kwa hii kazi yangu. Nikamwambia no, sina shida na kazi, but mimi nilikuwa naomba tu off ya Sunday tu peke yake because mwenye nilikuwa nafanya naye msichana mwingine yeye alikuwa Catholic. So angeenda misa ya kwanza. Alikuwa na hiyo advantage. Anaenda misa ya kwanza by saa 2 ndio tulikuwa tunafungua hiyo bookshop.
yeye anakuja tu job. Sasa mimi ndio ilikuwa inifavor. Akaniambia mimi naona tunasumbuana, wacha tu kama huko comfortable. Nikamwambia nini sawa, nikaachana na hiyo kazi. So ile harakati ya kutafuta ingine 2020 si corona ikakuja. Corona sasa ikakuja. Si ikabidi sasa nimeenda nyumbani. Maisha tena si rahisi hivyo. Unataka sabuni upate wapi? Unataka nini upate wapi? Ikafika time watoto wameanza kwenda shule. Wangu ametosha kwenda shule. Hata kalamu singe afford kumnunulia. Akumeka ngapi sasa? Mtoto wa 2015 sasa yako 6 years. Sasa anaenda grade 1. Sasa nilikuwa na hiyo nasumbuka, mimi nitafanya aje aende shule? Ni hata akihitaji slippers sina. Nikiangalia madhen hivyo, yani ungeweza kupeleka kwetu ndio ungeelewa chenye na nasema. Kusema hata Crocs tu ya 150 kupata inakuwa shida. Nikaanza kupata na stress. So I think Mungu alinisikia. That's when alipanga tu nikakuja Nairobi through a friend mwenye nilikuwa nasoma naye kitambo, alafu tukapatana kwa Facebook. Akaniambia Cheru umepotea uko wapi siku hizi nini? Nikamwambia niko tu nyumbani. Sasa nikampatia namba anaitwa Mary. Nikampatia namba akanipigia. Akaniambia sasa unafanya nini ushago? Si ukuje hata uwasol Nairobi. Nikasema hata better. So vile nilikuja Nairobi kwa huyu best yangu nikakaa kidogo akanitafutia kazi Kikomba kwa M-Pesa. But ile kazi sikukaa sana. Nilikaribishwa Nairobi. So kwa hiyo M-Pesa tulikuwa tunacharge simu na ni M-Pesa pia. So kuna mtu alikuja tu, sijui alitumia nini, sijui aliniconvince aje, nikapeana simu ya customer. Yaani macho ilifunguka tu baada ya yeye kwenda na simu. Juu alikuja toka nidanganya. Yo alileta simu ananiambia nichaje hii, kidogo nirudishie, kidogo nichaje tena. Alafu hiyo ya Chris imejaa na sijui alijuaje hii simu ni ya Chris. Akaniambia, nikamuuliza ya Chris amekutuma? Ati nataka tu kuona imefika percent ngapi, ilikuwa simu kali. Nikamwambia iko 70 something. Sasa nikaona na amejuaje ni ya Chris. Akaniambia sawa nichaje na yeye yangu, nitakuja kuchukua pamoja, tuko hapo hivyo na Chris. So akaenda kidogo akarudi. Nipatie hiyo simu yangu na hiyo ya Chris, na Chris amesema umuandikie agent number aenda withdraw pesa. Aenda anataka withdraw pesa. Mimi nikamwamini, sasa umejuaje Chris? Si lazima ni ukweli amekutuma. Nikampea simu. Baada ya kumpea ndio nikarudi baki nikasema gai nimefanya makosa. Na nikawa nasema kama ni kweli Chris alimtuma hata kujia simu, lakini kidogo tu jioni Chris amekujia simu. So sikabidi hiyo mwezi nini nimeenda kwa madeni, nikasema na mimi sitafanya kazi ya madeni. Sitafanya because mama sasa amesema atakuwa ananikata. Nikaona hii afadhali tu hata nikibaki bure, lakini naikaa hivyo because naweza rudi the other month kitu kingine pote. Nikaacha. So baada hiyo nikakaa tena kidogo nikapata ya hoteli mzuri sana ya Warundi. Hiyo hoteli unaingia 5 kutoka saa 5 usiku. Every day. Sasa mtu mwili uchoka. Hiyo ni kawaida kwa mwanadamu yoyote. But sasa mimi nikaongea na manager. Nikaambia manager Sunday naomba tu uniruhusu tu nifue. Hata nikifua tu kidogo alafu nikuje. Sasa si akakubali. Nikaambia nifue tu kama ni asubuhi by saa 6 saa 7 nikuje because tuko tu hapa full time. Afadhali nyinyi mnajipeanga break mnaenda mnafua pale because hao walikuwa wanaishi kwa hiyo premise. Sasa ikakuwa hivyo. Vile ilifika hiyo Sunday, sijaenda job, imefika saa 1. Boss amefika kwa kazi. Akanipigia simu, "Mbona hujakuja?" Mimi nikasema church. Nimeenda church. Akaniambia, "Umeenda ama ndio unataka kwenda?" Nikamwambia ndio najiandaa nataka kwenda, ilikuwa saa 1. Hebu kuja kazi. Changamka kuja job. Nikaenda kazi. Hata sikufua tena vile nilikuwa nataka. Sasa the following week nikaambia manager tena because boss atupatana na anakujenga kidogo anatoka kidogo anatoka. Nikaambia manager, "Ima alikuwa anaitwa Emmanuel. Ima akiniomba tu niende tu church." Mimi by then nikikaa sana tena bila kwenda church. Naonanga inaondoanga vitu mingi. Kanisa ni mzuri. Nikaambia Ima sitaki nikwambie nikudanganye nafua. Kesho mimi naenda nini? Church. Please, boss akikuja muambie nini nimeenda church. Ukweli nilienda church kabisa, nilienda church. Kitu saa 5 simu inaingia ya boss. Na pia nikasema acha tu nilenge nikimaliza ibada niende nimpigie nisikie alikuwa anasema aje. But ilikuwa inapigwa continuous. Ilibidi nitoke nje nikaenda ku receive. Kwenda kupokea ile simu alinigombanisha ni kama nimefanya makosa kubwa sana. Because aliniuliza uko wapi? Nikamwambia nimeenda church. I think after church ndio nitakuja job. Uliambia nani unaenda church? Nikamwambia niliambia Ima. Sasa ikawa ni kama tunagombana. Nikamwambia okay basi acha nikuje. Hata imagine nikuomba ruhusa kwa church niende nini? Nirudi. Sasa nikaenda tu straight, nikatupa tu bag hapo, ilikuwa na Bible na kitabu notebook hapo na nikarudi kazi. Kurudi kazini hatukwenda kuelewana.
hatukwenda kuelewana, tulikosana kabisa kabisa hivyo. Akanigombanisha, akanambia rudi tu kwa nyumba. Nitafikiria alafu nikuite. So Hivyo ndio kazi ilisha. Then nikaambia Mungu, kama ni makosa nilifanya kwenda church, waache ikuwe hivyo. Na nikaambia Mungu, kwa vile nimefanya makosa kwenda church, usikubali niteseke. Kazi tu ikakaa hivyo. Nikawa nakaa tu sasa kwa nyumba mpaka saa hii. Saizi bado tu kwa nyumba. Bado tu niko kwa nyumba. Na nikaambia Mungu, macho yangu imefunguka sasa. Ni kama ujinga imenitoka. Ni kama mimi si mtu wa kuajiriwa. Because nikikumbuka kwa Muhindi nilikuwa nafanya, alikuwa anatumia Yesu kunitusi. Nikimwambia naenda church anasema enda kwa Yesu yako. Yesu nangoja wewe. Imekuja imenipata hapo kwa hao Warundi. Nimeenda church na nikajiambia uenda singeenda kanisa, ningeenda mahali pengine. Labda hatungekosana. Nimeenda church tu ndio hiyo inafanya nifutwe kazi. Nikamwambia Mungu, ujinga basi imenitoka. Siajiriwi. So kwa sasa ungeza taka usaidizi gani kutoka kwa Wakenya? Usaidizi sasa, unaona vile nimekuwa nakaa kwa nyumba. Unajua sasa kukaa tu una chakula. Tangu mwezi wa pili sijalipa nyumba. Landlord ananisumbua. Although mimi amekuwa ananisumbua hapo nyuma, ananipeleka mbio. Nikawa naambia Mungu, haki shida napitia, ndio sina chakula, although naweza fulia mtu nipate food. Rent ni shida. Sasa zingine nalala tu hivyo. But nikawa naambia Mungu, hii shida napitia, usikubali niangukie tena. Unajua ile shida inataka kujirudia. Kuangukia mwanaume because nataka shelter. Nikamwambia Mungu, usikubali. Nikamwambia Mungu, usikubali kabisa. Kitu ya pili, hii shida napitia, usiruhusu niende Koinange. Usikubali hata kama napitia hali ngumu. Sasa nikawa naombeanga landlord. Nikiomba tu jioni naombea landlord. Siku hizi ametulia, anipeleke mbio. Niliambia tu ikikuwa tu sawa, mimi nakuja nikupate. Usinipeleke mbio na storoki hapa kwako na siendi popote, sina pa kwenda. So ametulia. So mimi niliongeanga na Mungu wakati mwingine I fasted. Kaambia Mungu, some days back mimi niko talented in singing. Nikasema hata nikaweza pata mtu anishike mkono, naweza penda sana kuingia kwa hiyo kitengo ya uimbaji, gospel ministry. Naweza penda sasa nitumikie Mungu kwa njia kama hiyo, because hata nikisema niajiriwe, sina makaratasi za shule. Nikisema niajiriwe kwa vibarua, unaona nikusumbuana tu. So nikaambia Mungu, kama ulisema siwezi ajiriwa, then it is so. Okay. So kwa Mkenya ambaye anakusikiza na angetaka maybe kukusaidia, maybe upate masomo ama uclear school fees yako, high school upate certificate ndio zikusaidie hata kutafuta college, ungetaka kitu kama hiyo, na unaweza kumbuka ilikuwa balance ya ngapi? Balance iko kwa shule, ndio ile kwa hustle kidogo nilikuwa nimepunguza, sidhani kama ni more than 5,000. Imepunguka tu. Okay. Na ungetaka kusaidika uendelee na masomo na kitu kama hiyo alongside kuimba na kuuse talent yako? Masomo si vile sana, imagine roho imetoka tu. Si vile iko, lakini maybe baadaye si priority saa hii tena sana. Muhimu saizi kwa hiyo talent yako. Mtu tu anisaidie my talent. Umeniuliza kama nimeandika manyimbo. Yani kuna wimbo wangu nimeimba bado although ninajaribu kutunga, kuna mistari nimetengeneza tu na reverse peke yangu. Usiniambie niimbe, achana na hiyo. Itakuwa surprise kama nitapata mtu wa kunisaidia. But mimi kwa church I'm a very active member kwa praise and worship. Hata nikaimba tu unaweza ona kuna power. Because hata wakati nilifast nikaambia Mungu nionyeshe talent yangu, ili happen tu wazi hivi, nikaona kabisa naye Mungu amenijibu. Na ikakuwa hivyo, hata yani ukienda mahali kwa crusade ukanipea microphone ile ya praise and worship, utaona tu kuna. So nikapata tu mtu anisaidie tu. Unajua hata nimekuwa na inbox hao wasanii wa gospel. Unajua wakati wengine wanasemanga wa secular artist kukusaidia ni rahisi, wa gospel ni ngumu. By the way, si rahisi hivyo. Nimekuwa na inbox mtu ananiambia si nishike mkono uniingize kwa industry. Mtu ukitext tu ya kwanza ile ya salamu ata reply. Ukitext ya pili useme mimi hivi na hivi na hivi naomba kujoin unisaidie, utapata reply. Na kwa tu hivyo. Okay. Kwa Mkenya ambaye anakusikiza saizi na maybe angetaka kuwasiliana na wewe, kuna namba ya simu unaweza taka kushare au kupigia? Okay. Namba yangu ya simu ni 0798117105. Okay. Na umesema unataka kitu moja sana yenye ni muhimu, usaidiwe ukuze talanta yako. Talent sana, hiyo ndio nataka, because hata mimi kwa roho yangu tu saa hii nasikia tu nitumikie tu Mungu. Sijui hata kwa dreams yenye huwa napata, hata ndoto, in fact ndoto ndio zinanipush sana. Yaani unapata ukiminister
mambo na Mungu, unapata kwa mkutano unaimba, najionanga ina image of Rose Muhando naimba, na nikiamka asubuhi niko na hiyo kitu nasema niliota, na imekuwa ikirudirudia. So nikasema basi Mungu, kumbe mimi si wa kuajiriwa. Yani nikapata jukwaa, yani I can serve God through singing. Yeah. Okay. Mungu akinisaidia pia nimekuwa namuomba confidence. Unajua hata hapa nimejikaza, nimuoga kidogo, lakini naona hiyo ndio my dream. Na naomba tu Mungu anisaidie kitu kingine. Naombanga Mungu sana, and it is in my prayer daily. Mungu anisaidie tu nikuwe stable in life, nile mtoto wangu. Okay. Sipendi kazi ya kulelewa mtoto, kwa sababu hata mimi nimeishi nikilelewa kwa mikono ya watu from my grandmother, mjomba, and naona sijakaa na madhe, sijui hiyo upendo. Mimi hata nikisikia mtu anasema napenda mama yangu nashangaa sana. Aje unampenda? Mimi sijui hiyo. So nasema Mungu akanisaidia naweza penda. Nikae nile mtoto wangu, aende shule, nikimwona ajue tu huyu ni mama, hata kama baba yake ako mbali na yeye, nikae tu na yeye. Uhusiano wako na mama yako uko vipi saizi? Kwa saizi mbaya. Unaona after kutoka kwa ndoa, alafu nikarudi tukakane. Sasa it is better. Unajua ni mtu sijaikane tangu nikiwa mtoto. Sasa sasa ndio we are bonding. Na namshukuru sana, unajua ananilelea mtoto. Tena anampenda hata kuniliko. Sina complain yote. Hata nikiwa hivi, hata nikae wapi mwaka, sinanga wasiwasi nyuma. Najua tu mtoto wako safe. Okay. Na tunashukuru sana kwa kuja hapa, hata kushare story yako na ku-encourage watu, kwa sababu kuna wale ambao wangekuwa wakipitia changamoto nyingi kwa ndoa yao. Changamoto na ni mingi sana na hawajui watafanya nini. Lakini kupitia wewe, kusikia vile ulifanya, wanaona kumbe mtu anaweza toka na arudi shule. But mimi ningependa kuambia wasichana, hata mtoto mwingine yeyote pale, hata kwenu kukue na shida, aje. Jaribu kanyu kwenu. Usitoroke shida. Mimi wakati niliona pesa kwa mwanaume, mimi nikaona life imechange. Si kujua nilikuwa natoka kwa frying pan naenda kwa moto. Nafikiri natorokea shida za nyumbani. Mtu ukawa tu na penye unaweza ita, hata kama si kwa wazazi wako, lakini unakaa. Kaa tu. Usikimbilie into relationship. Alafu wazazi ni waombe tu. Kama amko together, maybe baba na mama amko pamoja, ama hata sana sana niongelee upande ya mama. Umepata mtoto, umezaa, umerepiwa, maybe because ina happen. Umerepiwa na ukakubali kulea ile mimba, ukazaa ule mtoto, jaribu sana kaa na watoto wako. So kaa tu na watoto wako. Hata mkikunywa maji na mlala, unajua huu ni mama na tumekunywa maji na tumelala. Other than umempeana anaishi mahali, anapigwa, anatusiwa, ati ndiye asomeshwe ama ndiye apate chakula. It's not fair. Kwa mtoto si fair, because hata mimi sometimes hiyo kitu sipendi. Okay. Sipendi nikikumbuka, yani sijekaa na mama, sijui baba. Mama ndio huyu sijekaa naye. Unaona mimi niko tu. So kwa hivyo hiyo imekuwa affect pia wakati unaendelea na maisha. Imeni affect hata mashida nimepitia, unaanguka into temptations. Naweza sema ni kukosa hata hiyo parental guidance. Unaona? Saa zingine naweza teseka in life, alafu nasema maybe I'm suffering because my father is not in my life. Unaona? Unaanza kublame wazazi. Aki wanaume ukapatia tu msichana mimba, hata kama huko unampenda na mtoto akatokea. Jaribu tuko kwa life ya wewe mtoto. Iko na impact sana, hata kama una pesa, iko na impact sana. Na mahali baba yako yuko saizi anakiangalia hii episode, uko na message gani kwake? Kitu naweza mwambia, mimi ni mtoto wake, mimi msichana wake. I hope ako hai kulingana na niliambiwa ile wakati. Mimi ni mtoto wake tu. Hata sisemi nahitaji msaada wowote. Hata handshake tu peke yake naweza appreciate tu sana. Okay. Lesson kubwa sana yenye umetoa kwa experience yako na ndoa yako ni gani unaweza sema? Experience as in lesson kubwa ambayo umepata kwa maisha yako, vile umepitia hizi shida zote, ni nini umelearn kwa hiyo? Nimelearn. Fake love iko. Fake love iko. Mtu anaweza kuwa anakudanganya anakupenda, but anajua chenye anataka. Mtu akue keen kwa relationship. Kabla uangukie mtu, please fuatilia ujue. Imagine mimi nilifungia tu macho kwenda kupata ile boma si mzuri. Unaona kitu ya kuangukia. Mtu ukue very very keen na mambo na relationship. Okay. Sawa. Hiyo imekuwa story ya dada yetu hapa ambaye amesema ajitolee akuja tuambie hadithi yake na zile lessons ambazo amelearn kwenye ndoa yake, kwenye maisha yake, na vile anataka kuendelea forward kulea mtoto wake bila kumabandon, na pia kukuwa mzazi ambaye anatajika katika jamii. Tunashukuru sana kwa kukaa nasi hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Yvonne Kawera, na until next time, bye bye.